ke Wandanyi oyoringe gorase amatanga yo mu CS umuske Wandanyi oyoringe nari goro asamatanga asama muske Wandanyi niko muske Wandanyi oyoringe goro asuyo kabere umuske Wandanyi oyoringe goro amatanga ayo ayarenge ayo yokabere mu CS wa amasomo imye county kisi muske George Magoha Ritu kuri goro nyumagiga yo gukora amatanga kuri asense mu ya game niko bacete mu ya mu ase mu mona bara ibande aho aho kwika asense mu ya Rwanda niko ne ritu bugari abene kuri goro wate bavuna niko raira abwete chikura kuri nasa tete tinga tubachi kuwanchirana na matokeo ayo yo mwako uleta asibate tete nga raira nero abwete chikura tenko roboto riga asenchirinkirano mimi ya kwanza niko na salamu kutoka kwa wananchi wa Ugunja. Wangapi wanapokea salamu kutoka Ugunja? Very good. Mimi najua mko na hamu ya kusikiza baba na Uhuru Kenyatta. Lakini la muhimu ni kwamba chini ya katiba mpya tuliyojipatia mwaka 2010 sisi kama wananchi tuko na right au haki au uhuru ya kutambua serikali au kukosa kutambua. Kwa vile baba mwenyewe ametueleza ya kwamba hii serikali sio halali, sisi bila shaka tuitambui. Sina maana hiyo. La pili, nataka niwashukuru wananchi wa Vihiga kwa jumla kwa kuchagua rafiki yangu bwana Godfrey Ososi kama senator wenu. Huyo Ososi ni ndume kamili. Kule Nairobi ananguruma kama ndume, kama simba. Sawa sawa. Nataka mwendelee kumuunga mkono. Jambo la muhimu, na lazima sisi kama wananchi tujiulize, tangu hao wazee wachukue usukani, gharama ya maisha imepanda au imeshuka? Imepanda au imeshuka? Kwa hivyo ndio sisi tunatembea kuzungumza na wananchi watukufu. Siku ya kesho tutakuwa Busia. Siku ya kesho tutakuwa kule Busia County. Siku ya Ijumaa tutakuwa Kisii. Alafu siku ya Jumamosi tutarudi Kisumu. Tunataka kuzungumza na wananchi mpaka mishoe. Tuamue ni njia gani tutafuata ili tubadilishe hii maneno. Jambo la muhimu lingine ni kwamba serikali iliyopo kwa ofisi kama hata kama sio halali vile hivi, lazima ijue kwamba kuna sheria kufuata. Kwa wakati huu tumeona mtindo umeanza kuonekana ya kwamba serikali inatumia nguvu kutawala wananchi. Hiyo ni jambo ambalo sisi tulishamaliza wakati tulijipatia katiba mpya. Kwa hivyo tunaomba wananchi wa Luanda na wananchi wa Vihiga kwa jumla, tukae tukibaki gangari nyuma ya baba Raila Amolo Odinga, tukijua kwamba safari ya mbele bado tunaelekea kama wananchi wa tukufu. Asanteni sana, Mungu abariki, tukingoja baba aje azungumze na nyinyi. Asanteni. Mbimu na singe nchoko ndeko sangamo na nchoko na ATV ya Kisi Hot TV. Nchini kwa nguru kwa Dennis. Wasanabu wantu na ngeri kukuri kuntu tetumera inande chinsa chinde.